بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. كنا في الباب السادس عشر، وهو قول المؤلف رحمه الله: ما ينتفع به الميت. تنندلينا ملانقو من الستة من هذا الكتاب. ملانقو أنباو نسيما ما ينتفع به الميت، ما أنباو ميت نفيك نايو. تمعون جنبو لكوانزا dua ambayo ataombewa na Muislamu. Jambo la pili, kulipiwa funga ya nadhiri. Lakini jambo la tatu, kulipiwa deni na mtu yoyote vile. Jambo la nne ni yale matendo mema ambayo yatafanywa na mtoto, basi wazazi wawili waliotangulia mbele ya haki nao watakuwa wanapata ujira, kwa sababu mtoto ni katika sa'i ya wazazi wawili. Tulikuwa tunazungumzia masala kwamba je, inaweza kufanywa kheri na mtu ambaye si mtoto, kwa nia ya kwamba thawabu za kheri hiyo imfikie au zimfikie maiti fulani. Tulikuwa katika kuyadurusu masala hayo, tukaona kuna kauli za baadhi ya wanachuoni walioeleza kwamba suala la kufanywa kheri ili thawabu zimfikie mwingine, hili ni kati ya mtoto na wazazi wake. Ama kwa asiyekuwa mzazi, hawezi kuzawadiwa thawabu kwa kheri ambayo inafanywa na mtu baki kati ya wale walio hai. Tukaona Imamu Nawawi ameeleza ijmaa alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba wanachuoni wameafikiana kuwa sadaqa itakayotolewa na mtu yoyote, awe ni mtoto au mtu mwingine, akakusudia thawabu zimfikie maiti, zitamfikia. Kisha Sheikhul Albani alayhi rahmatullahi ta'ala akaeleza kwamba ijmaa hii na wasiwasi nayo kwa namna mbili, akazieleza hizo namna mbili. Leo tuanzie kwenye maneno aliposema: wa dhahaba ba'dhum ila qiyasi ghairi alwalidi ala alwalidi. Tuko mahala sahihi. Wa dhahaba ba'dhum ila qiyasi ghairi alwalidi ala alwalidi qala wa huwa qiyasun batilun min wujuh. Na baadhi wanachuoni wanamweka sawa asiyekuwa mzazi na mzazi. Naam, tumeona mtoto akifanya kheri thawabu zinawafikia wazazi. Kwa hiyo baadhi wanachuoni wanasema kheri ikifanywa akakusudiwa aliyekufa katika Waislamu, zitamfikia hizo thawabu hata kama aliyefanya hiyo kheri si mtoto wake. Kwa nini wanakasema? Kwa sababu kama kheri inafika kwa mzazi na imefanywa na mtu aliye hai na mzazi amekufa, kwa nini isifike kwa maiti mwingine ambaye ni Muislamu, kheri iliyofanywa na Muislamu mwingine aliye hai? Kama kwa mzazi inafika, wanasema na kwa mwingine asiyekuwa mzazi pia inafika. Qala huwa qiyasun batil, anasema lakini kipimo hiki ni batili. Kumweka sawa asiyekuwa mzazi na mzazi katika kufikiwa thawabu au kufikiwa na thawabu, qiyasi hii ni batil min wujuh, kwa namna kadhaa. Al-awwal, namna ya kwanza: annahu mukhalifun lil'umumiyyati al-Qur'aniyya kaqawlihi ta'ala. Qiyasi hiki kinapingana na dalili za ujumla zilizomo ndani ya Qur'an, mfano wa kauli ya Allah: wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi, atakayejitaharisha akafanya khairi, kwani hakika anayafanya hayo kwa maslahi yake na kwa manufaa yatakayorudi kwake. Unaweza ukaingiza katika hizo khairi ni pamoja na zaka na mambo mengine mbalimbali. Qala wa ghayriha min al-ayati allati 'allaqat al-falaha wa dukhul al-janna bil a'mali as-salihah, na aya nyingine mbalimbali ambazo zimefungamanisha
kufaulu pamoja na kuingia peponi na matendo mema. Wala shakka anna alwalida yuzakki nafsahu bitarbiyatihi liwaladihi wa qiyamihi alayhi fakana lahu ajruhu bikhilafi ghayrihi. Na wala hakuna shaka kwamba mzazi anaitakasa nafsi yake kwa kumlea mwanawe na kumsimamia katika yale anayotakiwa kumsimamia, fakana lahu ajruhu, hivyo mzazi anastahiki ujira kwa kuyafanya hayo, bikhilafi ghairihi, tofauti na mwingine ambaye labda hana mahusiano na huyo anayemtolea sadaqa. Athani, jambo la pili linalofanya hii qiyasi iwe batil, annahu qiyasun ma'al fariq, ni qiyas ambayo haina kiunganishi. Kivipi? Idha tadhakarta anna shar'a ja'ala alwalada min kasbi alwalidi kama sabaqa fi hadithi Aisha falaysa huwa kasban lighayrihi. Kama utakumbuka tumeeleza kuwa sheria imemfanya mwana kuwa ni chumo la mzazi, kama tulivyoona vile vile kwenye hadithi ya Bi Aisha, falaysa huwa kasban lighayrihi, ikiwa hivyo ndivyo huyo mwana hawezi kuwa chumo la mwingine tofauti na mzazi. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Allah anasema, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itakuwa rehani kwa kile ilichokichuma. Itaulizwa, itahisabiwa, itakuwa na wajibu wa kutoa mashtaka kwa kile ilichokichuma. Wa yaqulu, na Allah anasema, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, mema ambayo nafsi inevuna italipwa kwayo na maovu vile vile italipwa kwayo. Waqad qala al-Hafiz ibn Kathir fi tafsir qawlihi 'azza wa jalla wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, mwanadamu hatalipwa isipokuwa kwa kile alichokitenda. Kwa hiyo hizi aya kazileta kuonyesha kwamba as-sa'yu au al-walad min sa'yi al-walidi, kwamba mwana ni katika chumo la mzazi, akifanya khairi mzazi atapata, vile vile akifanya shari mzazi atapata kama yeye ni sababu wa hayo. Anaongeza na maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir, amesema katika kufasiri maneno ya Allah, wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, qala rahimahullah, ay maana yake kama la yuhmalu alayhi wizru ghayrihi, kama ambavyo mtu hawezi kubebeshwa mzigo wa madhambi wa mwingine, kadhalika la yahsulu min al-ajri illa ma kasaba huwa li nafsihi, hivyo hivyo hatalipwa ujira mwema isipokuwa kwa kile alichokichuma yeye mwenyewe. Qala min hadha wa min hadhihi al-ayati al-karima, na kutokana na aya hii tukufu, alaysa lil-insani illa ma sa'a, istanbata ash-Shafi'i rahimahullah wa man ittaba'ahu, al-Imamu Shafi'i amefanya istimbat, amevua faida, na wengine ambao wamepita na pito yake, faida yenyewe ni kwamba anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, kisomo cha Qur'an ikiwa thawabu zitatolewa kuwa ni zawadi kwa wale waliokufa, thawabu hizo hazifiki. Maneno ya Imam Shafi'i kwamba tumejikusanya tunaisoma Qur'ani kwa nia kwamba thawabu zimfikie mzee fulani, hazifiki hizo thawabu. Limadha? Li'annahu laysa min amalihim wala kasbihim, kwa sababu huko kusoma si matendo ya wale waliokufa. Walihadha lam yandub ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ummata wala hathahum alayhi, ndio maana bwana mtume hajalielekeza hilo wala hajalihimiza hilo kwamba jamani wasomeni Qur'ani wafu wenu, hapana. Wala arshadahum ilayhi binassin wala ima'in, wala hajawaelekeza watu si kwa maneno ya wazi wala kwa ishara. Walam yunqal dhalika an ahadin min as-sahaba radiyallahu anhum, na wala halijaripotiwa hili kutoka kwa yoyote katika masahaba. Walau kana khairan lasabaquna ilayhi, na lau ingelikuwa ni jambo la khairi basi masahaba wengi tutangulia kulifanya. Qala wa babu alqurubati, na mlango wa ibada zile za kujikurubisha kwa Allah, yuktasaru fihi ala nusus, tunatakiwa tutosheke na dalili tu, wala yunsarafu fihi bi anwa'i alaqisa wal ara, wala tusipite mapito ya viasi au mapito ya rai kwamba mimi naona hivi, hili linafanana na hili,
mlango wa ibadat ni mlango ambao unahitajia al-adilla. Haya ni maneno ya Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, anakazia hoja kwamba kila mtu katika khairi au shari na ngamae, aliyokufa yake amefika ukomo, huyo aliyehai akifanya afanye kwa sababu ya nafsi yake, kwa sababu hakuna himizo katika sheria kwamba jamani fanyeni khairi ili mzawadie thawabu hizo kwa wale waliokufa. Hapana, bali aliyehai ndio ambaye anahimizwa afanye khairi kwa ajili ya nafsi yake. وقال العز ابن عبد السلام في الفتاوى نامسنا ونشوني العز ابن عبد السلام قال ومن فعل طاعة لله تعالى ناتك يفني طاعة أين يوتك وجلي الله ثم أهدى ثوابها كيشا أكزتو زواد ثواب زهي طاعة إلى حي أو ميت kwa kumkusudia kwamba zimfikie fulani aliye hai au fulani aliyekufa. Qala lam yuntaqil au lam yuntaqil thawabuha ilayhi, hizo thawabu hazitomfikia huyo aliyemnuia. Idh laysa lil insani illa ma sa'a, kwa sababu mwanadamu hata ambulia ila kile alichokifanza. فإن شرع في الطاعة ناويا أن يقع عن الميت لم يقع عنه. إكيوا mtu ataanza kufanya taa kwa nia kwamba thawabu zimfikie maiti, hazimfikii. Illa fi mastathnahu shar'u, isipokuwa katika yale yaliyokuja kuvuliwa na sheria kwamba hili ukifanya thawabu zinamfikia. Kasadaqati wasawmi walhajj, kana vile kutoa sadaqa, kufunga na kuhiji. Unaweza kumtolea mtu sadaka, kumfungia na kumhijia. Qala wa ma dhakarahu Ibn Kathir an Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala huwa qawlu akthar al-ulama' wa jama'atin min al-Hanafiyya kama naqalahu Az-Zabidi fi sharh al-Ihya. Na haya aliyotajwa na al-Imam Ibn Kathir akinukuu kutoka kwa al-Imam Shafi'i ndio kauli ya wasomi wengi na kundi kubwa la wanazuoni wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, kama ilivyonukuliwa kwenye kitabu Sharh al-Ihya. Hili jambo la tatu au jambo la pili kuonyesha kwamba mzazi hawezi kufananishwa na asiyekuwa mzazi katika kuzawadiwa thawabu, kwamba ni qiyasu ma'al fariq. Hiki ni qiyasi ambacho hakina kiunganishi. Maana huyu ni mzazi, na asiyekuwa mzazi anafananishwaje na yule ambaye ni mzazi? Athalith, jambo la tatu linalofanya hiyo qiyas isiwe ya sawa, anna hadha alqiyas law kana sahihan, hicho kipimo cha kulinganisha huyu na huyu, mzazi na asiyekuwa mzazi, lau kingelikuwa sahihi, lakana ni muktadhahu istihbabu ihda'i thawabi ila almauta, kwa mujibu wake ingekuwa inapendeza rasmi kuwazawadia maiti thawabu. Kama hii kiasi ingekuwa sahihi, hili jambo lingekuwepo rasmi kwamba jamani inafaa kwenu kufanya ibada fulani, mkanuia thawabu ziwafikie maiti fulani hata kama si wazazi wenu. Walau kana kadhalika, na lau ingelikuwa hivyo kwamba inafaa, sasa la fa'alahu salafu, wema waliotangulia wangefanya. Liannahum ahrasu ala thawabi minna bila raib, sababu wao wana hirsi zaidi ya kupata thawabu kuliko sisi. Sisi tu tuulizane, yani ushawahi kufanya ibada fulani ukasema thawabu hizi namzawadia Abubakar au namzawadia Umar au namzawadia Alimamu Ash-Shafi'i kwa mfano? Kama kwa hawa haifai, kwa nini ifai kwa sisi? Kwa sisi wakati wale ni Waislamu na sisi ni Waislamu, kwa nini ifai kwa maiti freshi kwamba huyu ndio kafa sasa hivi tunamzawadia thawabu za matendo yetu? Kwa nini ifai kwa huyu isifai kwa wale labda waliokufa miaka 100 iliyopita nao ni Waislamu? Au watu walishawahi kufanya hivyo? Hawa ambao wanawazawadia maiti thawabu na si wazazi wao, walishawahi kuwazawadia maiti labda wa zamani kidogo, ambao wanawajua labda maimamu wanachuoni na mfano wake? Hatujawahi kuona, sijui nyinyi. Hivyo kama inafaa kwa hawa wabichi,
kwa nini isifai kwa hawa wa zamani? Ni dalili gani iliyotofautisha kwamba yule maiti freshi anafaa kuzawadiwa thawabu lakini wa zamani hafai? Kwa kiasli hii ni hoja kwamba kiasi hiki sio kiasi sahihi. Na leo ingelikuwa hili jambo lipo, lingekuwa rasmi na wema waliopita wengelifanya. Walam yafalu dhalika kama sabaka fi kalam ibn Kathir, lakini kwa masikitiko wema waliotangulia hawajalifanya hili kama ilivyotangulia kwenye maneno ya al-Hafidh ibn Kathir. Qala fadalla hadha ala anna al-qiyas al-madhkura ghayru sahih. Hili linatosha kuonyesha kwamba hii kiasi iliyotajwa ya kumfananisha mzazi na asiyekuwa mzazi si kiasi ya sawa. Wa huwa al-murad, na ndio kusudio kwamba sio sawa. Wakat kala Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fil ikhtiyarat al-ilmiyyah, Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah anasema lam yakun min adati as-salaf, haikuwa kawaida wema waliotangulia. Idha sallu tatawwan, wanaposali sunna, au saamu tatawwan, au wanapofunga sunna, au hajju tatawwan, au wanapohiji hija sunna, au qara'u al-Qur'ana, au wanaposoma Qur'an, haikuwa kawaida yao yuhuduna thawaba dhalika ila amwati al-muslimin, eti kuzitoa thawabu za hizo ibada ziwe ni zawadi kwa maiti waliotangulia mbele ya haki katika Uislamu. Hawakuwa wanafanya hivyo. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu. Qala fala yanbaghi al-udul an tariqi salaf fa innahu afdalu wa akmalu. Si vyema kuiacha njia ya wema waliotangulia, kwani ndio njia ya sawa, njia sahihi. Hii ni sehemu katika maneno ya Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah. Maneno haya yanaeleweka kwamba hata Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah msimamo wake haifai kuwazawadia maiti thawabu za matendo yanayofanywa na wale walio hai, bali kila mmoja atalipwa kwa matendo yake. Qala wali Sheikh rahimahullah ta'ala qawlun akharu fil mas'ala. Lakini Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah anayo kauli nyingine kwenye masala haya haya. Khalafa fihi ma dhakarahu anifan 'an as-salafi. Anipingana kidogo na hichi alichokitaja kwenye hii kauli. Fadhahala, kwenu imeandikwa fadhahala ha? Fadhahaba, kwa sababu haiwezi kubali tofauti na fadhahaba. Fadhahala an nasiya ingekuwa sawa, lakini ila hapa inatakiwa iwe dhahaba. Fadhahaba ila anna almayyit yantafi'u bijami' alibadat min ghairihi. Kauli yake nyingine amesema kwamba maiti yananufaika na ibada zote zitakazofanywa na aliye hai, akanuia thawabu zimfikie maiti, sawaan atakuwa ni mzazi au si mzazi. Kauli nyingine ya Ibn Taymiyyah, qala wa tabanna hadha alqawl wa intasara lahu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi kitabihi ar-ruh. Na kauli hii ya pili hii ambayo Sheikh al-Islam amesema hakuna ubaya, fanya ibada, nuia thawabu zimfikie maiti, zitamfikia. Hii kauli imetetewa vile vile na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake ar-Ruh, bima la yanhadu min al-qiyas alladhi sabaqa bayanu butlanihi qariban, lakini kwa hoja ambazo hazina mashiko. Miongoni mwa hizo ni hizi ambazo tumezitengua muda mfupi. قال وذلك على خلاف ما عهدناه منه رحمه الله من ترك التوسع في القياس في الأمور التعبدية المحضة لا سيما ما كان منه على خلاف ما جرى عليه السلف الصالح رضي الله عنه. نتمفنه هيفي وسباب كوايدة يا ابن القيم هو هكنجوكي سانا كوني مامو يا قياس خصوصا كما ينبنغانا نمتينو يا ويما وليو تنقولي لكن هبا تميونا أمي كنجوكا ويو كنجوكا جيكوا واكي بيا هوكوا وسابا. وقد أورد خلاصة كلامه العلامة السيد محمد رشيد رضا في تفسير المنار ثم رد عليه ردا علميا قويا. نامنتوان محمد رشيد رضا أم يتاج هيومنين وابن القيم كون يكتب تاك تفسير المنار كوريف ألف أكي ردي رديك علم مذبوتي فليراجعه من شاء أن يتوسع في المسألة. يولي أن بيانتك كودي كنجوة كتك هاي مسألة أرودي كوني تفسير المنار. قال وقد استغل هذا القول كثير من المبتدعة. نوازوشي وينجي ومن يفاني هاي منين ابن تيمية هاي بيلي اليرهوس وكما بونا يزاك فاني عبادة وكما زوادية ميت ثواب
wazushi wengi wameyafanya kuwa ni kichaka hiki, kwamba hata Ibn Taymiyyah akaruhusu. Sawa sawa, na ndivyo alivyo. Inawezekana mwanachuoni ana kauli mbili, moja kidogo ikawa inawatetea, ile nyingine wanaibamiza, wanachukua hii ambayo inawatetea. Kwao inakuwa ni fursa. Au inawezekana kaifanya au kaisema hiyo kauli huyo mwanachuoni wa kisunna bighairi maarifa au bighairi ilmi, lakini wao wanangangania hapo hapo. Nasikia hata Sheikh Hilao Ibn Taymiyyah kasema, wengine wana kauli ya maulidi, hata Ibn Taymiyyah karuhusu maulidi, na kasema kabisa huenda wale watakaojikusanya kwa lengo la kumswalia mtume wakalipwa thawabu kwa nia zao njema. Mwangalie ni Ibn Taymiyyah pia karuhusu maulidi. Ibn Taymiyyah yupi aliruhusu maulidi? Wanakale katabia kakukatakata maneno maeditao, kata kidogo, kata kidogo, unaunganisha, kinatokea kitu cha ajabu ajabu. Kwa hiyo istaghalla hadha alqawla kathirun min almubtadi'a wattakhadhuhu dhari'atan fi muharabati sunnah, na wakaifanya hii kauli kuwa ndio njia ya kuipiga vita sunna. Wahtajju bishaykhi wa tilmidhihi ala ansari sunnati wa atba'iha, wakamfanya Sheikh al-Islam ni hoja pamoja na wanafunzi wake Ibn al-Qayyim katika kuwapiga vita watetezi wa sunna, kwamba Sheikh wenu pia karuhusu. Qala wa jahila ulaika almubtadi'atu, lakini wamejitia hamnazo hawa watu wa bid'a. Kuna vitu vimewapita au wamejitia hamnazo, au tajahalu au wamejitia hamnazo, anna ansara sunna, kwamba watetezi wa sunna, la yukalliduna fi dini Allahi ta'ala rajulan bi'ainihi, hawamuigi mtu fulani kwenye dini ya Allah, kwamba sisi na huyu kapatia tunaye, kakosea tunaye, hawana huyo mtu zaidi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na maneno ya bwana mtume yote ni haki. Kama yafalu ulaika, kama wanavyofanya hao, kwamba wao na shekhe na shekhe na wao, aswaba am akhtaa, wana sunna wako hivyo, wana sunna sehemu ambayo wanachukua asilimia mia moja katika wanadamu ni kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lakini duna dhalika lazima maneno yapimwe. Je, yanaendana na mizani ya sharia, kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah? Ikiwa naam, he wallah ala rasi wal ayn. Lakini ikiwa maneno yanapingana na hii misingi miwili, al-Qur'an wa sunna, tunamwambia shekhe anta sunniyun, lakini hapa kidogo umekwenda tofauti kwenye hili, tunakuacha. Hakadha ahlu sunnati wal jamaa la yuqaddisuna ahadan, hawamtakasi mtu mpaka wakamfikisha daraja kwamba hakosei. Lakini maal asaf hili kwa wana sunna pia limeingia. Ana ma sheikh mimi bado niko na fulani, tunaambia shekhe wako hapa khalafa alkitab wa sunna. Haiwezekani, haiwezekani hata siku moja ninavyomjua yule shekhe, haiwezekani, haiwezekani. Dalili siko hapa alokwenda nayo kinyume, aya ni hii hapa na hadithi ya bwana mtume ni hii hapa. Na inawezekana shekhe baada ya kubaini akataraja, kwa sababu hivi ndivyo walivyo ahlul haq. Unaweza ukasema jambo kwa kukosea, lakini unapobaini umekosea ukasema jamani, eh, jambo fulani nilosema wakati fulani lile sio sahihi. Sahihi ni 1, 2, 3, 4, 5. Sasa mara nyingine inawezekana shekhe amesema kitu na wewe mwanafunzi wake ukabaini kwamba ashekh ala khilafi alhaq, wesh kama na haki shekhe wako, mpe udhuru. Wahakadha hapa tunamuona Sheikh al-Albani min al-ulama al-mu'asirin, si ndio? Katika wanachuoni wa zama hizi zetu, kafa juzi juzi, tunafikiri 99 ilikuwa 1999 alayhi rahmatullahi ta'ala, si wengi wetu tulikuwepo huko Makkah. Naam, kwa hiyo ni katika wanazuoni tulioishi nao zama hizi. Lakini hapa mara nyingine anayabanjua maneno ya wanachuoni wa kongwe wa zamani. Sawa sawa, tumeona mara nyingi maneno ya Imam Nawawi anaweza kuyabanjua. Kwa nini? Sababu msingi ni alkitabu wa sunna. Msomi awe mkubwa atakavyokuwa, lakini kama kuna sehemu atateleza akaenda kinyume na kitabu na sunna, sisi hatunganganii tu ule mtelezo wake, hapana. Tunamwambia kwenye hili rahimakallah, haki kwa upande huu, na sisi tunakwenda kwenye haki. Naduru ma'al haki haithu dara, inapokwenda haki ndipo tunapokwenda, hatuendi kule wanapokwenda watu hata kama wamekosea.
Kwa hiyo wanatakiwa wajue watu wa bid'a kwamba ansaru sunna, watetezi wa sunna, la yukalliduna fi dini Allahi rajulan bi'ainihi kama yafalu ulaika. Kala wala yuthiruna ala alhaqi alladhi tabayyana lahum qawla ahadin min alulama mahma kana i'tiqaduhum hasanan fi ilmihi wa salahihi. Na wala hawa tangulizi kauli ya mtu wakaiweka nyuma haki, awe mcha Mungu huyo mtu atakavyokuwa, awe na ilmu atakavyokuwa, lakini akichengana na haki watu wanafuata haki wanamwacha yeye. Qala wa annahum inma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'ili. Na ahlu sunna wal jamaa mara nyingi wao wanaangalia kauli, uhalisia na ukweli wa neno, wala hawamwangalii msemaji. Hata kama msemaji siye, lakini alichokisema ndicho, taakhudh bima qal. Wa ila dalili, na wanaangalia dalili, walaysa ila taqlidi, wala wao si wafuasi tu bila ya kuwa na vipimo na rejea. Ja'ilina nusba ayunihim qawla imami daril hijra, wanayafanya yote haya ikiwa mbele yao wameweka maneno ya Imamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala, ma minna min ahadin illa radda au rudda alayhi illa sahiba hadha alqabr, hakuna yote kati yetu isipokuwa atamjibu mtu au atajibiwa na mtu mwingine katika kutenguliwa kauli yake, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa aliyezikwa kwenye kaburi hili ambaye ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال نعم سيما كل واحد يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذا القبر كلا موجه قولي أكين ميزك تكليه أو كتليه اسمكوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال وإذا كان من المسلم به عند أهل العلم أن لكل عقيدة أو رأي يتبناه أحد في هذه الحياة atharan fi sulukihi, ikiwa ni jambo ambalo halina mjadala kwa wanachuoni kwamba kila itikadi au rai ambayo mtu ataijengea hoja katika haya maisha yana athari kwenye maisha ya kila siku. In khairan fa khairi, ikiwa ni jambo la khairi athari yake itakuwa ya khairi, wa in sharran fa shar, na ikiwa ni jambo la shari athari yake pia itakuwa ya shari. Tunafikiana kwenye hili eh? Kwamba akida ulionayo au rai unayoifuata inakuwa na athari katika maisha yako. Qala fa inna min almusallani bihi aidan, lakini vile vile katika vitu ambavyo havihitaji mjadala, anna alathara yadullu ala almuathiri, ni kwamba athari inaonyesha uwepo wa yule aliyeathiri. Wa anna ahadahuma murtabitun bil akhar, na kwamba kimoja kinahusiana na kingine, athari na yule aliyeleta athari. Khairan au sharran kama dhakarna, sawaan iwe ni khairi au ya shari. Qala wa ala hadha, kwa msingi huu, falasna na shukku, hatuna mashaka hata kidogo, anna li hadha alqawli atharan sayyi'a, kwamba hii qawli ina athari mbaya. Qawli gani? Ah, qawli ya kwamba inafaa ufanye khairi alafu unuie thawabu zimfikie maiti yoyote madamu ni muislamu. Hi qawli ina athari mbaya, fi man yahmiluhu au yatabanna, kwa yule anaibeba au akaifanya kuwa ni hoja. Min dhalika mathala, mfano wa athari, kwa mfano anna sahibahu yattakilu fi tahsili thawadhi wa darajati aliyat ala ghairihi, mtu atajiachia tu akitaraji kwamba nikifa watu watafanya, sitoi sadaka nikifa nitatolewa sadaka, siendi kuhiji nikifa mtahijiwa. Sasa kama kila mtu asubiri afya, nani atakayefanya? Maana kila mmoja si atakufa, na maana kila mmoja atamtegemea mwenzake. Ni athari mbaya hii. Liilmihi anna an-nasa yuhduna alhasanati mi'ati almarati fi al-yawm al-wahid ila jami'i almuslimin al-ahya'i minhum wal amwat, kwa kutambua kwamba nikifa waislamu wana kawaida ya kuwazawadia maiti thawabu mara 100 inawezekana au zaidi ya hapo ndani ya siku moja. Wa huwa wahidu minhum, na yeye anajiona kwamba ni mmoja katika waislamu, kwa hiyo anaboteka. Falimadha la yastaghni hina idhin bi'amali ghairihi an sa'ihi wa kasbi, ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini sasa asijiachie akafanya uzembe kwa kutegemea amali itakayofanywa na mwingine? Alastatara mathalan, kwa mfano huoni,
أن بعض المشايخ الذين يعيشون على كسب بعض تلامذتهم بعضي مشايخ ينباو نتجميزي كوانفنزي واو لا يسعون بأنفسهم ليحصلوا على قوت يومهم بعرق جبينهم وكد يمينهم هواجهنغيشي كتك كتفوت رزقياو كوجشولاو ونجيتشياتو زماني كدوغو kulikuwa na mashekhe walikuwa na utaratibu anakaa anafundisha wanafunzi wake wanafunzi wanatawanyika wanakwenda kwenye kazi zao shekhe kazi yake kubwa huwa anatuma kikapu tu sokoni kimeandikwa kikapu lile jina la shekhe mathalan Hassan Muhammad kwa hiyo mwanafunzi anakwenda sokoni watu wakishaona tu kikapu cha Hassan wewe njoo huyu anatia nyanya huyu anatia malimau huyo anatia unga huyo anatia yani unakuwa ndio taratibu wa kila siku jioni kapu linarudishwa na shekhe limesheheni au linarudishwa kwa shekhe limejaa mzigo kwa hiyo inawezekana shekhe kijana anaweza kuchakarika lakini madamu washaku wa shekhe yeye atakula kupitia migongo ya wengine kwa hiyo anasema huu ni mfano wa athari kwamba mtu akiamini anafanyiwa na wengine yeye apambani anakuwa mvivu قال وما السبب في ذلك الا انهم استغنوا عن ذلك بكسب غيرهم نسبب يا مشايخ كبوتيكا ومتجميا كازي ذا wengine فاعتمدوا عليه وتركوا العمل وهي كان سبب يا كتجميا هذو كازي وكاعه كفanya kazi قال وهذا امر مشاهد في الماديات نهل ني جambo ambalo tunaliona katika vitu vya kidunia tu vya kawaida معقول في المعنويات كما هو الشأن في هذه المسألة لنweza likaingia katika yale yasiokuwa ya kidunia kama ilivyo kwenye hili ambalo tunalijadili mtu akiona anafanyiwa anaweza kuacha kufanya walaita anna dhalika waqafa indaha na lao hili lingelikuwa limeishia katika hatua hii tunayojadili walam yataaddaha ila ma huwa akthar minhu na lisiende ngazi ya mbali zaidi kwenye lile ambalo ni hatari zaidi na lipo la hatari zaidi qala fa hunaka qaulun bi jawazi alhajj ani alghair walau kana ghairi ma'dhur aw walau kana ghairu ma'dhur ka akthar alaghnia atarikina lilwajibat hii imepelekea kupatikana kauli inayosema inafaa kumuhijia mwingine hata kama hana dharura kana walivyo matajiri wengi atarikina lilwajibat ambao wanaacha mambo ya wajibu kwamba yeye kashughulishwa tu na biashara zake hana muda kwa hiyo anatafuta fedha anampa mtu akamwijie katika hali ya hatari zaidi yaliyochimbuka kwenye haya masala qala fa hadha alqawl yahmiluhum ala atasahuli fi alhajj wa taqa'usi anhu qawli hi kwamba hata mwenye nguvuzi anafaa kuhijiwa inawafanya watu wanakuwa wazembe katika kufanya ibada wao wenyewe madamu ana hela anawawezesha tu watu sasa itafika wakati mtu haswali si ana hela anatafuta mtu ebana wewe utanswalia dhuhuri lakini kwa sharti uwae jamaa safu la awali posho yako basha yako hapo tafuta mwingine wewe itakuwa unaswalia alasiri tu basha yako hapo yanaweza katokea hayo sasa katika hatari shekhe anasema hii kauli ipo manake hii kauli imezunguka mpaka ikarudi kwa wale walio hai kwamba hata ukiwa hai unaweza ukafanyiwa ile hali una uwezo wa kufanya ni hatari hii لانه يتعلل به ويقول في باطنه سبب kinachotokea mtu atakuwa anajiambia kimoyomoyo na anatengeneza sababu ya hujuna anni baada mauti kwa nini nihiji hivi sasa watu watakwenda kunihijia baada ya nikufa na sababu zitafika kwangu kwa hiyo hakuna haja nijihangaishe wacha mimi niendelee kupeta bal inna thamma ma huwa adhar min dhalika bal kuna jingine ambalo lina madhara zaidi kuliko hili لم تكبتك وهو القول ذي وجوب إسقاط الصلاة عن الميت التارك لها نعني إلي قول إنه يسمى ميتي هو أنه شوى صوالة أرزوزياتك وقت يكو حي قمبا وكيو حي وجه صوالي مزين بين فيفو كونا بكوفة باسي ونفوتيو زيلي صوالة أمبازو ومسوالي ونونيكانا كما فيلي وجه صوالي ونونيكانا كما فيلي ومسوالي فانه من العوامل الكبيره على ترك بعض المسلمين للصلاه هي سبب كبرى بعض الاسلام كواجه صلاه هذه قولي كوتو نيجيني
lakini kwa wengine hizi zipo kwamba wewe usiposwali hamna shida, madamu unapiga hata moja moja kwa wiki hivi nini, ukipata muda basi zile ambazo umeziacha ukifa tu unaonekana kama vile usiswali zote. Jamani, kama hili lipo, nani anataka tabu ya kuja kuswali hapa alfajiri, sijui magharibi, sijui isha? Kama moja tu inatosha, unavizia hata dhuhuri au alasiri, خلاص unaendelea kula maisha yako. Kupeana tabu magharibi huko msikitini, umetoka kidogo hujatulia, Allahu Akbar, unarudi tena msikitini, alfajiri ndio usingizi umeanza kukolea, unarudi tena msikitini, hapa nataka hizo tabu. Lakini hakadha shar'ullah, hivi ndivyo ilivyo sheria ya Allah na utaratibu tuliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kupatikana kauli mfano wa hizi inapelekea watu kuzidisha uzembe katika kuzijali ibada. Lianna huwa yataallalu aidan bi anna an-nasa yusqitunaha anhu ba'da wafatihi. Kwa sababu mtu ataacha kuswali akisema kwamba nikifa watu wataziangusha hizi swala. Na nimesikia baadhi ya miji paka hivi sasa wana hii tabia. Kwamba leo watu wanakwenda kumwangushia fulani swala. Kwa hiyo wanaswali swala hii. Mmoja anasema hii ni swala ya fulani katika wale waliokufa. Ina maana hii swala inakwenda kuziba magepu yote ya swala alizoziacha. Yapo haya kwenye baadhi ya miji. Sasa ikiwa hivi ndivyo, haya ni mtupate tabu ya kuswali. Kama watu wanaweza wakapiga dhuhuri moja tu wakafuta swala zote ambazo hujaswali, ukawa unaonekana kama vile umeswali, hakuna haja ya kupeana tabu. Kwa hiyo hizi ni kauli batili ambazo zinashajisha watu kuacha kufanya ibada. Qala ila ghairi dhalika min alaqwali allati la yakhfa su'u athariha 'ala almujtama, na kauli nyingine mbalimbali ambazo athari zake mbaya ziko wazi kwenye mujtama wa Kiislamu. Famina alwajib 'ala al-'alim alladhi yuridu al-islah an yambudha hadhihi al-aqwal li mukhalafatiha nusus ash-shari'ati wa maqasidaha al-hasan, ni wajib kwa msomi ambaye anataka kuitengeneza jamii hizi kauli azitupilie mbali, azipuuze, azipinge kwa kuwa nazo zinapingana na dalili za sharia na malengo mazuri ya sharia. Qala wa qabil athar hadhihi al-aqwal bi athari qawli al-waqifina 'inda an-nusus. Sasa linganisha athari ya hizi kauli mbaya hizi zinazowafanya watu wabweteke na athari ya kauli ya wale ambao wanaishia na wanasimama kwenye dalili. La yakhrujuna anha bitawili au qiyasin, hawaziache hizo dalili kwa tawili mbovu au kwa kiasi kisichokuwa sahihi. Tajidul farqa kashams, utaona tofauti ni kama vile jua, tofauti kubwa kama vile tofauti ya mchana na usiku. Fa inna man lam ya'khudh bimithli hadhihi al-aqwali al-mushari ilayha, kwani yule ambaye hazifanyii kazi hizi kauli tulizoziashiria hivi karibuni zinazosema kwamba thawabu utazawadiwa zitakufikia, la yuqalu an yattakila ala ghayrihi fi al-amal wa thawab, haiwezekani mtu huyo ambaye hazizingatii hizi kauli eti akabweteka kutaraji kwamba atapata thawabu kwa matendo yatakayofanywa na mwingine, haiwezekani. Liannahu yara annahu la yunajjihi illa amaluhu, kwa sababu kana amesimamia dalili ataona kwamba kitakachomweka mahala salama ni khairi atakazozifanya yeye mwenyewe. Wala thawaba lahu illa ma sa'a ilayhi huwa binafsihi, na atapata thawabu isipokuwa kwa kile alichokifanya mwenyewe. Bali almafruudhu fihi an yas'a ma amkanahu ila an yukhallifa min ba'dihi atharan hasanan yatihi ajruhu, bali kilicho cha wajib kwake ni kufanya kila namna afanye awezavyo ili aache athari njema ambayo itakuwa ni sababu ya malipo yake ya khairi kuendelea hata baada ya kufa. Wa huwa wahidun fi qabrihi, akiwa yuko mpweke ndani ya kaburi lake. Badala tilka alhasanati almawhuma, badala ya kutegemea hayo mema ambayo ni ya kudhaniwa tu hayana uhalisia. Qala wa hadha min alasbab alkathira fi taqaddum alsalaf wa ta'akhurina, na hii ni moja kati ya sababu nyingi wema waliotangulia kutuwahi katika khairi na sisi kuwa nyuma. Wao walikuwa wanafanya hawategemei ya wengine. Wa nasrillahi iyahum, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru. Wa khudlanihi iyana, na sisi kututelekeza. Nas'alullaha ta'ala an yahdiana kama hadahum wa yansurana kama nasarahum. Allah atuhidi kama alivyowahidi, atuhidi kama alivyowahidi, atunusuru kama alivyowanusuru. Intaha kalamuhu rahimahullah. Kwa hiyo maneno hapa yalivyomalizika khulasatuhu,
hakuna shaka kwamba mwana akifanya khairi wazazi wake waliotangulia mbele ya haki wanapata thawabu, kwa sababu mtoto ni katika sa'i ya wazazi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yakulu an laysa lil insani illa ma sa'a wal waladu min sa'i al walid. Pili, mtu kufanya khairi kunuia thawabu zimfikie asiyekuwa mzazi wake, hilo halina dalili zenye nguvu. Halina dalili zenye nguvu. Kwa hiyo tubaki katika asli kwamba kila mmoja rabbi nafsi afanye akiwa hai kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake, wala asitegemee khairi nyingine ambayo itakuja kufanywa na mtu mwingine asiyekuwa mwanawe baada yeye kutoka kwenye haya maisha ya dunia. Nafikiri liko wazi hilo. Kala khamisan, jambo la tano ambalo maiti anaweza kunufaika nalo inapofanywa na wale walio hai. Hum jadala wote tulikuwa kwenye jambo la nne ambalo ma yaf'aluhu yaf'aluhu alwaladu salihu min al'amali salihah fa inna liwalidayhi mithla ajrihi, anachokifanya mtoto katika matendo mema mzazi naye pia atapata thawabu. Hili lilikuwa jambo la nne, ndio tumepitia huu mjadala mrefu. Kwa hiyo khamisan, jambo la tano, ma khallafahu min ba'dihi min atharin salihah wa sadaqatin jariya, ni yale ambayo maiti ameacha nyuma yake katika athari njema na sadaka endelevu. Kama kaacha vitu vizuri, athari nzuri, khairi endelevu, basi kadiri ya zile khairi zinavyoendelea na zile athari zinavyotapakaa, na yanaendelea kupata thawabu. Liqaulihi tabaraka wa taala wa naktudhu ma qaddamu wa atharahum, tunayaandika yale walioyatanguliza na athari njema wanazoziacha. Wafihi ya hadith, na kwenye hili kuna hadithi mbalimbali ili tuelewane vizuri. Alawwal hadithi ya kwanza, an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal, hadithi hii ni ma'ruf, idha mata al-insanu qata'a 'amaluhu illa min thalatha, ay thalathati ashiya, mwanadamu anapofariki thawabu za amali zake zinakatika isipokuwa khairi za aina tatu, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa thawabu zinazotokana na sadaka endelevu. Umewekeza katika khairi fulani, jambo ambalo linaendelea hata ukifariki, thawabu zitakuwa zinaendelea kukufikia. Au ilmin yuntafa'u bihi, au akaacha elimu ambayo waja wa Allah watanufaika kwayo, sawa ni ilmu ya sheria au ilmu yoyote, madamu ni ilmu ya halali na ilmu yenye manufaa kwa waja wake Allah. Au waladin salihin yad'u lahu, au akaacha mwana mwema ambaye atakuwa anamuombea mzee wake. Hiyo ni hadithi ya kwanza, haihitaji mbwembwe kuwa ni hadithi ambayo mashuhuri, kila mmoja wetu anaitambua. Athani, hadithi ya pili, an Abi Qatada qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairu ma yukhallifu ar-rajulu min ba'dihi thalathun, vitu vizuri ambavyo mtu anaweza kuviacha nyuma yake baada ya kifo chake ni pamoja na hivi vitatu: waladun salihun yad'u lahu wa sadaqatun tajri yablughuhu ajruha wa ilmun yu'malu bihi min ba'dihi, ni mtoto mwema atakayemwombea sadaka ambayo inaendelea malipo yake yanamfikia, na ilmu ambayo itafanywa kazi baada yake. Athalithu, hadithi ya tatu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu ايضا قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من امتومي امسما ان مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته, حقيقه يلي ان يمفيكي المؤمن ketika amali zake na mema yake baada ya kifo chake ni pamoja na haya yafuatayo: ilmun allamahu au ilman allamahu wa nashara, ni ile ilmu aliyoeneza na akaifundisha. Ma sha Allah, Allah amekujalia ilmu ukawafundisha watu ilmu ukaieneza,
ilmu, ni wangapi wataijua haki kupitia wewe? Jamun ghafir, eh? Ni watu wengi. Na hao wengi watawafundisha wangapi? Huenda nao wakawafundisha wengi kuliko wale wafundisha wewe. Kwa hiyo madamu ilmu yako uliyotoa inaenea, inasambaa, wallahi kuna khairi kubwa sana. Sana, sana, sana. Ndiyo maana anasema alayhi salatu wasalam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Yumkin au yamkini wewe hujajaliwa. Na hapo ulipo ushakata tamaa, ijapokuwa haifai kukata tamaa, eh? Hujajaliwa kusoma, unatamani na mimi mashallah ningekuwa hata na kaalif ba na kaa na wafundisha watu, lakini maskini nimeshughulishwa. Ikiwa hivyo ndivyo, basi washike mkono wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia au wako katika njia ya kutafuta, ili na wewe uwe sababu kwamba fulani ni msomi na wewe una mkono wako, ulimlipia ada mathalan alisikadhalika, ulimwezesha akapata vitabu, au ulimsaidia msaada wote ambao ulikuwa ni sababu ya yeye kupata utulivu katika kutafuta ilmu au kuitoa ilmu. Ilman allamahu wa nashara, khairi ya kwanza ambayo itaendelea kuwa sababu ya mtu kufikiwa na thawabu ni ilmu ambayo anaifundisha akaieneza. Wa waladan salihan tarakahu, na mtoto mwema aliyemkuza makuzi sahihi ambaye atabaki baada yake. Wa mushafan warathahu, au msahafu aliyourithisha. Msahafu aliyourithisha, kurithisha msahafu maana yake kutoa wengine wakanufaika. Na hii inaweza ikawa na maana kadhaa, lakini miongoni mwa hizo na maana iliyo dhahiri ni ule msahafu ambao labda umenunua kwa pesa yako ukautoa wakfu ili watu wasome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inaweza kufasiriwa kwamba mushafan warathahu ni ile Qur'ani uliyomfundisha mtu akawa anaisoma baada ya wewe kuondoka. Ijapokuwa hilo litaingia katika ilman allamahu, kwa hiyo hapa hatubaki tu kwenye msahafu. Wa mushafan warathahu, wanaingia wale ambao wanachapisha misahafu, eh? Lakini sisi hatujafikia katika hatua hiyo ya kuchapisha. Tunachoweza kufanya labda ni kununua, alafu tukasambaza zile sehemu ambazo misahafu inahitajika. Tutaingia katika maana ya maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au masjidan banahu, au mtu akajenga msikiti. Sadaka jariya hiyo inaendelea. Aliyetoa hiki kiwanja yupo hai? Ameshafariki, eh? Lakini angalia khairi ambazo hivi sasa zinafanyika. Hatuna shaka kama alitoa kwa ajili ya Allah subhanahu, na Allah ajalie kuwa ni hivyo. Hizi khairi tunazozifanya humu, tunaswali, tunasoma kitabu cha Allah, tunajifunza dini ya Allah, hivi mnahisi anakosa fungu katika haya? Hakosi kama alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadri tunavyoendelea kutumia eneo hili kwenye khairi, na yeye anaendelea kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au baitan li ibn sabili bana, au mtu kajenga nyumba kwa ajili ya wasafiri. Hizi project nafikiri Waislamu katika miji yetu hatuna. Arusha nzima mimi sijui kama kuna nyumba eti kapita hapa Muislamu kakatikiwa na safari atalala hapa. Na ukifanya hivyo unaweza ukaonekana wewe akili yako ndogo sana. Ujenge labda mjini kagorofa pale, alafu utoe hata nyumba viwili vitatu kwamba hapa kwa wageni. Unapigiwa hesabu, wageni hao watakuja lini? Una ahadi nao? Hapa ukipangisha mtu kwa mwezi uwezi ukakosa 500,000-600,000. Sasa wewe pangisha hapa, wakija wageni utawalipia hii vyumba huko watakwenda kulala. Au ndo washakutoa kwenye stage, wanakupeleka sehemu nyingine. Lakini hizi ni khairi ambazo zinawezekana. Au ni wape mfano mwingine wa khairi, kujenga vyoo. Njiani huko ambako watu wanapita wakiwa safarini, au hata masokoni. Au hata masokoni, sehemu za mikusanyiko mikubwa. Unakwenda kuweka huduma ambayo unajua watu wanahitajia hii huduma, wallahi ni khairi kubwa sana. Au baitan li ibn sabili banahu, au mtu akajenga nyumba kwa ajili ya wasafiri. Kwa hiyo hebu tuondoke na hili wazo kwa wale ambao Allah atakuwa amewajalia uwezo. Kwa na mimi labda na nyumba yangu
hii nimeitoa wakfu kwa ajili ya Allah, lakini katika matumizi yake pia ni kwa ajili ya wageni. Hatutapata tabu. Amekuja mgeni, amekatikiwa na safari, tumebaini kwamba huyu ndiye, basi tunaambia wewe utalala hapa siku mbili tatu, ujiandae na safari, alafu utawakkal kwa Allah azza wa jalla. Baada ya kuwa tumethibitisha kwamba huyu ni mgeni kweli na kweli amekatikiwa na safari, kwa sababu wazee wa kutumia fursa pia wapo Na hapa ndio naambiwa adhiyafatu thalathata ayyam, ugeni siku tatu. Tuathi masharti, wewe kweli umekatikiwa na safari, utakaa hapa siku tatu tutakuhudumia. Lakini wakati tunakuhudumia jipange. Ukizidisha tatu tunakuonyesha soko la Kilombero lilipo. Maki anaweza akaja mtu akajiachia kweli mwezi mzima mnaye. Mpaka mnapokutana, ah jamaa si mchezo. Usiwapatishe watu madhambi, hata kama hizo nyumba zitakuwepo, hebu ionekane umekuja kwa sababu wewe ni muhitaji. Qala au nahran ajrahu, au akachimba mto akatengeneza bwawa au mfano wake, watu wakawa wanatumia yale maji au wanyama wakawa wanakunywa hayo maji. Na mfano wake ni kuchimba kisima, mfano wake ni kuchimba kisima. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi, au katoa sadaka katika mali yake akiwa na afya, akiwa yuko hai, malipo ya hizi khairi yatamfikia baada yeye kufariki. Kwa hiyo hii hadithi inasema idha mata ibn adam inqata 'amaluhu illa min thalath, hapa tumezidishiwa mengine. Kwa hiyo kumbe ya khairi ya kufanya ili uendelee kupata thawabu ni mengi mno. Na haya ni sehemu katika yale aliyoyataja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini khulasatul qawl, kila khairi ambayo umewekeza kwenye khairi hiyo na itaendelea kuwepo hata baada ya wewe kuondoka, thawabu zake zitakufikia. الرابع حديث أنه عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال بيث مودة ونروس وكوين دنائي حديثي ناني كجيب على كاركين نقول في جيبين دمنا كني حديثي موجة يريتو ماليزيام لانكو أنا سيما جرير بن عبد الله رضي الله عنه كنا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم tulikuwa kwa mtume fi sadri nahari, mwanzo wa mchana hapo. Fajaahu aqwamun hufat urat mujtabin nimar au alaba, bwana mtume akajiwa na watu ambao walikuwa peku peku, nguo zao haziwastiri vya kutosha, wamevaa mashuka, wamejifunika finika tu, wamevaa animar. Nimar ni ile shuka kama ya masai shuka, au alaba au mashuka tu ya kawaida. Mutakallidi suyuf, wamebeba mapanga yao kwenye ala. Na hii ilikuwa ni ada ya Waarabu, ni kama vile Wamasai sasa hivi akitembea na sime ni kitu cha kawaida, sio kwamba anatafuta vita. Kwa hiyo hata Waarabu ilikuwa kawaida yao wanatembea na mapanga, ni silaha ya kawaida. Sisi wengine tunatembea na nini silaha ya kawaida? Nail cutter. Ndio. Hatuna tena huo utamaduni. Lakini kwa Waarabu mpaka hivi sasa utamaduni upo. Ndio maana mpaka wanapokwenda kwenye ndoa wanajitandika majambia. Wanakuwa na jambia hapa kiunoni kuonyesha kwamba huu ni utamaduni wetu. Kwa hiyo hizi zinaitwa silaha za kawaida. Silaha za kawaida. Kwenye baadhi ya jamii wanafanya hivyo. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na mapanga yao ambapo ni silaha za kawaida, si kwa ajili ya vita. Walaysa alayhim uzrun wala shay'un ghayruha. Hawa na vikoi labda vya kujifunga huko chini, ni hayo mashuka tu. Aamatuhum min mudhar, bal kulluhum min mudhar, wengi wao wanatoka kwenye kabila la mudhar, bali wote ni kabila hilo. Fatama'ara au fataghayyara wa ma'nahuma wahid wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lima ra'a bihim min alfaqa, uso wa mtume ukabadilika rangi alivyoona ile hali ya ukiwa walionayo, maskini hali hoi bin ta'ban, bwana mtume mpaka akawaonea huruma. فدخل ثم خرج akaingia nyumbani kwake kisha akatoka. Faamara bilalan faadhana wa salla adh-dhuhra thumma sa'ida minbaran saghiran thumma khatab fahamida Allah wa athna alayhi faqal, akamamrisha Bilal ya adhini ikaswaliwa swala ya dhuhuri. Baada ya sala akapanda juu ya minbar. Kwa minbar ya mtume haikuwa inatumika kwa ajili ya aljumaa peke yake,
hata mazungumzo ya kawaida alikuwa anapanda juu ya mimbari, akamhimidi Allah, akamsifia, kisha akasema amma ba'du, ama baada ya utangulizi, fa inna Allah anzala fi kitabi, Allah ameteremsha kwenye kitabu chake, ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا والآية التي في الحشر ناكسوم آيه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. Hizi aya sidhani kama zinahitajia tafsiri kwenu. Tumezizoea hizi eh? Lakini pia kwa ajili ya muda. Tasaddaqu qabla an yuhala bainakum wa baina sadaqa. Jamani tuweni sadaka kabla habajatokea kizuizi baina yenu na kutoa sadaka, imma bil maut, kizuizi hicho, au bi dhahabil mal, au kukuishiwa na mali. Kwa hiyo madamu mnacho cha kutoa, toweni. تصدق رجل من ديناره ومن من درهمه من ثوبه من صاع بره من شعيره من صاع تمره. أتوي صدقة mtu katika hela alizonazo, nguo zake, shairi, tende, mpaka akafikia kusema ولا يحقرن أحدكم شيئا من الصدقة, mmoja wenu asidharau chochote alichonacho katika kutoa sadaka, chochote ulichonacho toa, ولو بشق تمرة حتى كوبالي وتيندي فأبطأوا وفكا وزيتو كدوغو حتى بان في وجهه الغضب مpaka ikaanza kuonekana hasira kwenye uso wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani anatoa neno watu wanamtazama tu, inawezekana alikuwa anasubiri nani anaanza, sio kwamba alikuwa na kibri kama alivyo maamuma wa zama hizi, mtanie radi, naweza ukasema watu hawakuelewi kabisa. Unamaliza aya zote unazozijua na hadithi zote unazozijua na watu ndio wale wale, utasema mpaka utakaukwa na maneno, watu wanasubiri umalize ili watoke. Sitoona kawaida imamu hapa, jamani toeni sadaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakwenda huko anakwenda huko, akirudi anabuku jero. Subhanakallahumma bihamdika, buku jero, ya buku jero kweli, sadaka buku jero, tena zote za chenchi. Hapa kachukua 100, hapa kachukua 150, kule 200, tunaifunga siku hapo tunaenda kulala hatujui kama kesho tutamka. Qala faja'a rajulun min al-ansari bi surratin min warqin wa fi riwaya min dhahabin. Akaja mtu mmoja katika maansar amebeba kama kipochi au kifurushi kina dhahabu au kina fedha. Kadat kafuhu ta'jizu anha bal qad ajazat, uzito wake mpaka alikuwa anashindwa kukibeba kwa mkono wake hivi. Fanawalaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa ala minbarihi, akamkabidhi mtume akiwa yuko juu ya minbar, chukua ya Rasulullah. Fanawalaha Rasulullah wa huwa ala minbarihi, akampa mtume, mtume akiwa yuko juu ya minbar. Sadaka haitupi kama ingine anavyofanya, akabidhi kama ni hapa ilete hapa hapa uiweke alafu uende. So kwa safu ya nyuma kule hiyo unamtupia Mungu sio? Faqala ya Rasulullah hadhihi fi sabilillah, akasema ewe mtume wa Allah, hii nimejitolea kwa ajili ya Allah. Faqabadhaha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume akaipokea. Thumma qala Abu Bakr fa a'ta, akasema na Abu Bakr naye akatoa. ثم قام عمر فأعطى, كسمام عمر كتوى. ثم قام المهاجرون والأنصار فأعطوا, وكسمام المهاجرون والأنصار نا وكتوى. ثم تتابع الناس في الصدقات, كيش وقت وكفوات بعد هاب وكتك كتوى صدقة. هي شغولي نفنيك وابي مسكتيني كو يكون بين فاق وكساني صدقة توبو ما كان أبوي زي تبيع زما حزبي sehemu msikiti sio sehemu sahihi ya kukusanya sadaka, basi atakuwa hizbi wa kwanza ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana akakusanya sadaka msikitini, wa huwa ala al-minbar, akiwa yuko juu ya
yani mimbar. Sasa hii hadithi si watu hawaioni au maksudi zao tu, wal hadith wa kharajahu Muslim wa ghayruhu, hadithi aliyopokea Imam Muslim na wengine. Ikaja hoja kwamba lakini huku kuchangisha ni pale panapokuwa na dharura. Kwa nani anachangisha bila dharura? Huko kuna kupigwa debe kila baada ya swala, hakuna dharura? Hivi jamani, huu mchango wa hapa kwa 1500 huu, ili tupate hela ya umeme anatakiwa achangishe mara ngapi huyu? Ili tupate hela ya maji, ili tupate hela ya usafi. Ingekuwa kuna mtu anajitolea kwamba hiki nitadhamini mimi vyote vya msikitini, imamu angesimama? Ili iweje kwa mfano? Lakini imamu anasimama, mishipa inamtoka, ili msikiti uwe hai. Kama anajitokeza mtu mimi nabeba kila kitu, marufuku kuchangisha. Hatuchangishi kweli. Lakini wote wanaochangisha kwa sababu kuna haja, na ikithibiti haja inafaa kuchangisha kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuchangisha misikitini panapokuwa na haja si katika bid'a, la min qariba wala min ba'id. Na wale waliosema bid'a na wao washakuja huku. Haifai kuchangisha misikitini, lakini wanatoka wanakwenda kwenye milango ya matajiri. E bana, siweji imejaa kule, sasa angalia namna tukalete gari. Yaani muijaze nyinyi hapa. Sawa sawa, alafu mtafute mtu mwingine ambaye haswali hapa. Kwa nini hakuchangisha msikitini bid'a? Na kwenda kuomba ndio sunna huko nje. Nasalullah salama. Watu wanazielewa dalili ndivyo sivyo. Na huenda wengine ikawa hazijawafikia. Qala thumma tataba'a an-nasu fi as-sadaqat, kisha watu wakawa wanafuata katika kutoa sadaqa. Fa min dhi dinari wa min dhi dirhamin wa min dhi wa min dhi, mwenye dinari yake akatoa, mwenye dirhamu yake dinari yake akatoa, mwenye hiki akatoa, mwenye kile akatoa. Hatta ra'aytu kaumaini, mpaka nikaona vifurushi viwili. Min ta'amin wa thiyab, hiki changuo, hiki vyakula. Hatta ra'aytu wajha rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yatahallal ka'annahu madhhaba, nikaona uso wa mtume unameremeta kama vile umerashiwa dhahabu. Mtume kafurahi sallallahu alayhi wa sallam. Faqala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wala mtume akasema, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha, قال ومثل اجر من عمل بها بعده من غير ان ينقص من اجورهم شيء. Hata kifanya jambo jema katika Uislamu atapata malipo ya khiri hiyo, na mfano wa malipo ya yule ambaye atafanya baada yake bila ya huyu atakayefanya kupunguziwa chochote. Wa man sanna sunnatan fil islam sayyi'a, na atakayefanya baya katika Uislamu, kana alayhi wizruha, atapata yani madhambi yake. Wa mithlu wizri man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqasa min awzarihim shay, na madhambi ya yule ambaye atafanya baada yake bila ya huyo mfanyaji kupunguziwa chochote. Thumma tala hadhihi al-aya, kisha akasoma aya hii. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, qala, anasema, faqassamahu bainahum, bwana mtume akagawa vile vilivyokusanywa baina yao. Hapa meleta tambihi, lakini mukhtasari wake hii hadithi mwisho huku, man sanna fil islam sunnatan hasana, baadhi ya watu wa bid'a wanaitumia sivyo, kama vile kichaka, kwamba madamu umeanzisha jambo na unaliona zuri basi itakuwa umepatia. Hapana, man sanna fil islam sunnatan hasana inaingia kwenye maana ya kitu cha kheri ambacho kimethibiti, watu wakawa wazito kukifanya au wamekiacha au wamekisahau, wewe ukakihuisha. Ni kitu ambacho kimethibiti, kimeachwa, kimesahulika, wewe unapokihuisha ndio unaingia kwenye maana ya hii hadithi. Man sanna fil islam sunnatan hasana, wala haina maana kwamba unachokiona kizuri hata kama hakijadhibiti kifanye utapata thawabu. Hadithi hii haina maana hiyo. Alhamdulillah, tunamaliza mlango wa 16, babu ma yantafiu bihi almayit. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza mlango wa 17, tunaenda kuyatembelea makaburi. هذا والله تعالى أعلم وعلى وحكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك.